leo ikiwa ni siku ya tarehe ishirini ya mwezi wa tisa mwaka 2020. tumepata taarifa iliyosambazwa kwenye mitandao ya kijamii taarifa iliyohusu chombo cha habari cha bbc kutoa taarifa za upotoshwaji dhidi ya taifa la tanzania katika eneo la madini na si hapa tumekuja kufanya uchambuzi na upembuzi kinifu na kumpa majibu yule aliyesoma taarifa hiyo bibi yunus lakini pamoja na chombo cha BBC. Simon Mzuanda, African TV, jiunge nasi kipande kidogo kitakachosikika sasa ni cha bibi zuhra yunus ambacho sisi tumekiweka hapa ili nanyi mweze kukisikia karibu tena katika dira ya dunia na mimi ni zuhra yunus na sasa tuelekee nchini tanzania ambapo nchi hiyo yenye utajiri mkubwa sana wa madini ila miaka hivi karibuni hasa upande wa madini ya dhahabu kumekuwa na vuta nkuvute kampuni ya kesha ilijikuta kwenye mfarakano na tanzania ambapo baada miezi ya miezi yanaenda rudi kampuni ya uchimbaji madini ya barik ikafikia makubaliano na serikali ya tanzania kuhusu kampuni yake tanzu ya acacia Ama kwa hakika kwa stahili hii nimeweza kupata majawabu kwa nini sheria mpya ya, ya udhibiti wa habari tanzania hasa habari za mataifa ya nje kutangazwa ndani ya tanzania imeweza kuchukua hatamu lakini baada ya kuyaona haya ambayo yamezungumzwa na bbc hasa kutoka katika vyanzo visivyoaminika na taarifa zake bbc kuzipatia nafasi jambo ambalo limetushtua na kutushangaza sana lakini leo ni wataki wa tanzania kuwaondoa hofu maana majawabu ya kile walichokisema tuko nayo hapa jambo la kwanza kubwa bbc waliwaaminisha watu mkataba wa serikali na bariki katika eneo la madini ulikuwa ni mkataba wasili na sisi tunawaambia ya kwamba mkataba huu haukuwa mkataba wasili ulifanyika wazi mchana kweupe na kila mtu alishuhudia lakini katika eneo la pili mkataba huu toka usainiwe mwezi wa kwanza mwaka 2020 na ishirini mpaka leo hii mkataba huo haujawahi kubadilishwa lakini katika eneo la tatu ni kwamba hakuna mkataba uliofanywa mwaka elfu mbili na kumi na saba kama wako nao tunaomba watupatie ili na sisi tuweze kuupitia ila katika serikali hii ya awamu ya tano hakuna mkataba wowote uliosainiwa mwaka elfu mbili na kumi na saba isipokuwa mwaka huo wa elfu mbili na kumi na saba ndipo mazungumzo yalipoanza baada ya pande zote statement of undertakings eneo la nne ni misingi muhimu ya kulinda maslahi ya nchi imeendelea kuwa kama ifuatavyo madini yote yatachenjuliwa tanzania na viwanda hivi vya kuchenjua madini tayari vimeshaanza kujengwa nchini tanzania lakini pia kampuni hii ya bariki tayari imetenga kiasi cha dola milioni tano kwa ajili ya kutafiti kuhusu ujenzi wa smelta na mara tu baada ya kujengwa kwa smelta hakuna madini ghafi yatakayosafirishwa hii ikihusisha pia madini mengine kama almasi na tanzanit na tukiangazia katika masuala ya mapato mapato yatokanayo na mauzo ya madini yatahifadhiwa katika benki zilizopo nchini na tayari bariki walishafungua akaunti nchini na kufunga akaunti zilizokuwa nje ya nchi matokeo ya hatua hizi makini zilizochukuliwa na serikali ni kupanda kwa mchango wa sekta ya madini kwa asilimia hamsina mbili katika ongezeko la hifadhi ya fedha za kigeni nchini lakini eneo la pili sekta ya madini imeipiku mpaka sekta ya utalii lakini pia tuikumbushe tu bbc pamoja na wafanyakazi wake na vibaraka ni kwamba mamlaka yenye jukumu la kutoa taarifa kuhusu sekta hii ni kamisheni ya madini na sio mzushi kutoka denmark ama yeyote yule maswali yaliyoulizwa na bbc yalipaswa kuelekezwa kwa kamisheni hiyo kitendo kilichofanywa na bbc kililenga kupotosha na kuchafua taswira ya nchi bado bbc kama ina nia njema inaweza kupata uthibitisho kutoka kwa kabisheni ya madini nchini tanzania lakini leo nina ujumbe kwa bbc wa wapelekea kasia waambie bado tunayakumbuka madonda waliyoyasababisha katika mioyo yetu kwa kutupotezea wapendwa wetu tunafahamu waliwafukia wapendwa wetu takriban 50 wakiwa wafanyakazi wa mgodi mmoja kule mara bunge letu tukufu liliunda tume ya kwenda kufanya uchunguzi wa mauaji hayo baadhi ya wabunge waliokuwemu ni pamoja na dada susan limo lakini pia tundu tunduantiasilisu cha ajabu gharama za usafiri matumizi posho na malazi zililetwa na watu kutoka ekahi lakini sisi tulipokuwa tunakaa na kungojea majibu ya ile tume iliyopelekwa kule matokeo yake majibu yale haya ya jaja na wakaruhusu mwana wa haramu apite zake na kumwacha mwana wa halali apotelee mbali jambo ambalo lilituhumiza sana sisi wa tanzania ukiachilia mbali udhalimu huu wa kupoteza mili ya watu hamsini wa bado wakaenda mbali zaidi na kutuibia fedha zetu ili tusiwasomeshe watoto wetu kama hiyo haikutosha mbinu hii walioitumia bbc wakaipeleka cnn wakapeleka kila kona ili tanzania ionekane kituko Ma... elimu nyingine inayotaka niwasaidie ndugu zangu wa bbc ni kuhusiana na migogoro ama utatuzi wa migogoro migogoro baina ya serikali na bariki itatatuliwa katika kutumia kanuni zilizowekwa ama walizojiwekea katika mikataba bila kulazimishwa kutumia taratibu na sheria za nje hivyo hata kesi zilizoanzishwa katika mahakama za usuluhishi nchini uingereza zipo mbioni kuondolewanam no, basi kutoka hapa African tv sauti unayosikia ni simon mzwanda tukutane tena wakati mwingine